Rangu, ushawahi kosewa na wife yako ama msupa wako, ukajiambia leo mtu wangu roho safi, I must demand for an apology. Wewe huyo, umejipeleka kwa msupa mazee kabla uzushe, sema mresh kukufungulia machozi, yeye na El Nino napeleka na haha. Sa kidogo mtu wangu unajipata, badala yeye kuambia pole venye amekukosea, wewe ndio unabaki umeapologize mtu wangu na ujui umefanya nini. Hiyo ni kugeuziwa. Kile kitu na discover hii life mazeni ya muhimu sana ni wewe kuweza kukua place unaweza discern tactics za kugeuziwa zenye unachezewa. Na mtu wangu ndio hii story ni serious. Wacha tukuchapie mazejo ka story ya watu walikuwa anti-radar na kugeuziwa nayo. Aje msichana mrembo hivi. Shuka gari. Makaka, kuja shukiza hii jamaa. Nini ba? Hii jamaa inaharibu haribu. Kwani hamna stika za neema huku? Tafadhali shuka. Okay, hapo hapo. Si mimi. Guy, brother, situme abidika no smoking. Tafadhali shuka. Shuka brother, mbona unaharibu kirea? Usijiharibu kiwa ndani. Shuka, hatuna shida hapa. Na tumetoka kao sahi. Mtu anafikiria kumetapikwa. Shuka gari wewe, weka huko. Sindiwa, hata madama mesema ushuka. Shuka, shuka. Ndiyo naikia kwa nyuku, nilikuwa hapa sikai sana. Ndiyo nakuja sahi sahi. Hata sikai sana. Gai! Leta kila kitu. Leta kila kitu. Gai! Leta kila kitu. Leta nini gina? Leta wallet? Yes, babaji. Leta kila kitu. Sina gina. Unasikia vile nimekushika na guu? Ndio. Kwa nini kuchuna wewe? Sitaangalia. Okay, pole. Umeleta kila kitu. Afu hizi simu zikikuwa na password gumu hiyo tunakuga. Unasikia? Ndio, okay. Mnaona watu huko mnaona ni kama wanyoka. Acha nikwambie tu pin. Acha kupiga. Ndio utaniambia pin. Acha nakutumia SMS. Usiribu kwa kwenye bonus kia. Unasikia? Umeshika paka akili. Hauna. Kai. Kai. Wakai majirani, mina ikuwa mukiani. Ameenda hivi. Ameenda na huku. Mrapa sugarudi. Hello there. Yani umuize na madharau, unaiba na uwezi potea, sindio? Eh? Kuja hapa. Leta. Unaiba huku na hivi. Huni muizi bana. Msimuoga sana, pengine sikupenda kwake.